Yo, Wagadi mkoko ni mkoko. Humu unasema loji humu. Hebi ya wakima. Mimi nimesikia laa kabisa. Laa burudani kabisa humu. Nimejisika vile nipo kwenye hoteli ya nyota 12. Haa, nimerelax kwa kweli. Sema sasa ungeniacha nimalizie kidogo. Sababu ndio nilikuwa nakaribia karibia. Wewe ni kunguni unajua. Unajua hilo. Wewe ni mente kabisa. Akili zako hatimo. Wewe humu unanikongesha kwenye maukuta. Unanikongesha kwenye mawe. Mpaka nimeng'atwa na nyoka kwenye tako. Nimeng'atwa na nyoka limening'ata hapa kwenye tako hapa. Pole, sasa ndo kama unasikiaga mahaba ni wewe, ndo mahaba ni wewe wenyewe. Kama mnafanya mahaba ikikosea bahati mbaya mtu unakufa. Kwa nini ningekuua? Eh, afu unajisifia kabisa. Wale wagogo hawanaka akili duniani. Ase kwenye. Wewe niache, unanishikashika nini? Sina kutoa majani sasa. Unanitoa majani gani? Unaona sasa, na unaona sasa nakuwa na mamiba mpaka kichwani. Hujazoea. Mimi nimezoea, nimetoka sina hata jani hata moja. Niko vizuri. Ah, na mimi naona hauna jani hata moja kabisa hauna. Sasa mimi niko juu. Kweli kabisa. Sina jani. Wewe uko hapo chini ndio mbona umetoka na majani mshamba. Sasa tulozoea, tunapiga kitonga tu. Kweli kabisa. Yaani hakuna jani kabisa. Hamna hata jani. Hata hilo alipo. Wewe ulikuwa juu unashughulika mambo fresh. Au sio? Kama dro, ukajua kwamba umenikomesha. Ukajua kwamba umenipatia, si ndio? Kubatisha majani tu ndo unaanza kujisifia, na sio unajikuta nani, unajikuta kama Beyonce, unajikuta Siliana, sio unajikuta nani, unajikuta kama mlembo, wakati mwenyewe nimekuleta kwenye mjumba afu nimekuna nini? Kwani wewe unajikuta nani? Wewe unajikuta nani? Wewe unajikuta nani? Kwani wewe unajikuta nani? Mimi najikuta mgogoro, najikuta nani? Mimi najikuta Cardi B. Na kwa taarifa yako. Naenda kuambia Marcela no slay kuni wako wote nimekuingiza kwenye mjumba. Na wewe nimekuingiza kwenye kanyumba, na wewe na uhandsome wako, na wewe nimekuingiza kwenye nyumba. Ndio maana mwingata na nyoka kwenye kalio. Na wewe ndio maana umetoka na majani. Ndio, alafu umetoka na vitu vingine na ukimwi nimekupa. Nini? Ehe. Ah. Anakuambia ipo ukimwi nani? Si wewe, wewe unajifanya mjanja sana. Wengine tukishakuta mjini kitambo, ujanja. Wewe ni mjanja gani wewe? Unakaa na manywele mawili kichwani. Basi. Alafu ndo unajifanya mjanja. Wewe simani boki mwe iko na gono tulimekaa kama mimi nimekupa gono. Kongo madro. Wewe mpumbavu ni. Wewe mjinga nini? Wewe fara nini? Mbwa. Wewe kunguni nini? Mavi. Wewe kiroboto nini? Na hili ndo geto langu. Kileta sobo tena kama kaa tunaingia, tunapiga mambo. Naingia na nani? Na wewe. Hem kwenda huko. Niende wapi? Hapa kwenda. Nenda. Ya wewe. Nenda wewe mpuzi. Mwana umenipa ukimwi. Nenda. Mwana umenipa ukimwi. Nione. Nyoo, kwazi kunekaweka tu machakani na utamu nimesikia tena. Shogangu kipa unaijua? Habari yake ninayo. Unaijua vizuri. Habari yake ninayo. Nishai kukuta shughuli yake. Nishapiga show yake, show zake nza kibabe. Mm-hmm. Jamani wanaume naomba niwaambie. Hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power. Mpo? Eh? Inakufanya anamfikisha mke wako kileleni. Hata mara tatu mpaka mara tano. Ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna. Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu. Wewe unapoishia hapo hapo tu, tipa hapo da inakufikisha mara usika. Ili mwenzako naye alizike. Na kuna namba mbili tu zinazopatikana. Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu. Jamani, 0756. Upo, tena nisikiza 0756. 52 64. Na nyingine 0718 3911 73. Wewe ukishachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia tipa poda. Piga kelele kwa tipa yake. Wewe. Usisahau subscribe. Kulaiki, comment, comment kia wewe. Usisahau subscribe.